amani. Ni amani kuwa na viongozi bora. Ni furaha, jamani, ni furaha. Ni furaha. Eh, kiongozi, habari ya kazi? Salama, salama. Kamweni bwana. Kamweni. Nogage bwana. Nogage. Habari hapa? Hapa ni nzuri katika kiwanda cha ushonaji cha Umoja wa Vijana wa CCM. Safi. Naona mnachapa kazi. Ndiyo. Na kazi iendelee. Ni kweli. Na sisi tumekuja kwa ajili ya kukagua jinsi gani mnafanya kazi. Ndio. Lakini ongeleni uchapa kazi. Asante sana. Sawa sawa. Nashukuru. Karibu sana katika chuo chetu. Sawa sawa. Tunaweza kuelekea ndani kwa ajili ya maelekezo mengine. Asante sana. Sawa sawa. Wachapa kazi. Karibu sana. Nafikiri unaweza kukaa hapa itapendeza zaidi. Sawa sawa. Karibu katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Iringa. Ifuatayo ni taarifa fupi ya kuhusu shughuli zinazofanywa na kiwanda hichi. Sawa. Ndugu Joseph Nzala Liata, katibu mwenezi wa mkoa wa Iringa, kiwanda hichi cha Umoja wa Vijana wa CCM kimekuwa kikifanya shughuli zinazofanywa na chuo cha Umoja wa Vijana wa CCM hapa Ihemi, Iringa. Nje na shughuli mbalimbali zinazofanywa na chuo hiki kama kilimo, ufugaji na mafunzo ya ufundi ya muda mfupi. Ndugu katibu mwenezi wa CCM wa Iringa, kiwanda chetu hiki ni miongoni mwa shughuli zinazofanywa na chuo hiki. Basi kiwanda hichi cha ushonaji hapa chuoni kimekuwa kikifanya shughuli mbalimbali za uzalishaji kwa muda wa miaka mitano, na kimekuwa kizalisha bendera za Chama cha Mapinduzi, mavazi ya chama kwa 80% ndani ya nchi hii. Aidha, ndugu katibu mkuu, hichi ndio kiwanda ambacho ni kikubwa kwa Tanzania bara, ambacho kama nilivyoeleza 80% ya bendera zinazozalishwa ndani ya nchi hii zimekuwa zikitoka hapa. Sasa. Na huko nyuma zilikuwa zikitoka nje ya nchi, hata baadhi ya kofia na shati zilikuwa zikitoka nje ya nchi. Lakini kupitia ujio wako tutakuomba uweze kutufikishia salamu kwa viongozi wetu wa juu. Hatimaye sasa hivi ile bidhaa walikuwa kutoa nje ya nchi kama Vietnam na maeneo mengine ikiwemo na China, tunaomba sasa iweze kutokana na kiwanda hichi cha Umoja wa Vijana wa CCM. Ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni katibu mwenezi wa CCM mkoa, kiwanda hichi kimeanzishwa tangu tarehe 18 mwezi wa 12 2019. Shughuli zinazofanywa na kiwanda hichi ni kama ifuatavyo: ushonaji wa nguo za kike na za kiume. Nguo hizi ni za kawaida na zile za chama, mfano sare za Chama cha Mapinduzi, combat za vijana wa itifaki ambayo tunaweza kuita green protocol. Lakini si hivyo tu, ushonaji wa mabegi ya aina zote, upande wa wanawake na upande wa wanaume. Lakini pia ushonaji wa bendera za Chama cha Mapinduzi aina zote, za mashina, mabalozi, bendera za matawi na zile za ofisini, pamoja na zile ambazo zinaweza kutumika katika shughuli za mazishi, hata zile bendera za mapambo. Lakini si hivyo, utengenezaji na kudalizi na kuprint logo unafanyika hapa katika kiwanda hichi. Ndugu katibu mwenezi, sambamba na yote haya, shughuli hizi zinafanyika hapa kiwandani. Shughuli zote hizi zimeenda sambamba na mafunzo ya muda mfupi. Kuna vijana ambao tutakapotoka katika ofisi yangu hii ambayo naifanyia kazi, tutaenda kuwatambulisha, ambao kidogo wao wamefanya mafunzo kwa muda wa miezi mitatu na tayari wameshakuwa walimu. Mafunzo gani? Mafunzo ya ushonaji. Ushonaji. Kwa mfano wa nguo, ushonaji wa sare, ushonaji wa bendera, pia utengenezaji wa rogo. Sawa. Wanaita embroidery. Kwa kutumia mashine ile ambayo inaandika jina, unaandika jina unaliset kwenye kompyuta, baadaye unaliingiza kwenye mtambo, inaandika jina, mashine yenyewe sio bwanadamu. Sawa sawa. Zote hizi huduma zinapatikana hapa. Lakini si hivyo tu, gharama kwa mfano ya kujifunza kutengeneza embroidery ni mafunzo yake ni ya mwezi mmoja. Tafsiri yake manake na uwezekano kwamba tukapata vijana wakaja kujifunza ndio kama shule sasa jinsi ya kutengeneza hapa. Ni kweli. Na kijana anapata kozi ya mwezi mmoja ambayo gharama yake ni shilingi 150,000 kwa mwezi mmoja. Maana ile mashine ni ya ghali, ni ya gharama kubwa, kwa hiyo hatuwezi kuweka tu vijana ambao kimsingi bila kupata mafunzo mazuri wanaweza baadaye wakakiharibu chombo hichi. Lakini pia tunatoa fursa kwa vijana ambao wanajiunga kuja kujifunza ushonaji. Sasa gharama kwa mwezi ni shilingi 50,000, ambapo tunampa sehemu ya hosteli ambayo ataweza kulala, ina kitanda na godoro na unapewa na shuka. Ni lini tumeanza sasa? Naona tutabidi tufanye matangazo. Matangazo sisi tulishaanza. Tushaanza. Lakini pia kuanzia mwezi wa 10 tena tunaendelea. Mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Kwa hiyo kwa miezi mitatu gharama yake haizidi shilingi 150,000.
ambao kwa kila mwezi ni shilingi 1,050. Na form zote zinapatikana hapa. Pia ndugu mgeni rasmi, kwa mfano ushonaji wa nguo za kike kwa mwezi ni shilingi 1,050, ambayo inaweza kuendana na sambamba na ushonaji wa nguo za kiume. Lakini ushonaji wa mabegi aina zote kwa mwezi ni shilingi 1,050. Utengenezaji wa logo aina zote na kuprint kwa mwezi ni shilingi pia 1,050, ambayo ufundishwaji kwa mashine sasa. Ufundishaji kwa kutumia mashine ya kuprint na kudalizi ambayo tunaita embroidering ni shilingi 150,000 kwa mwezi. Sasa. Lakini pia ndugu mwenezi, gharama ya form ya uchukuaji wa form, kwa sababu hapa ni kiwanda, lazima mtu aje achukue form, inapatikana ofisini kwa kiwango cha shilingi 1,050. Lakini si hivyo tu, mwanafunzi katika chuo hichi atajaza form na pia atapewa chumba cha kupumzika yeye kama hostel kwa gharama ambayo ni ile ile 1,050 uliotolea, isipokuwa swala la kujihudumia kwenye chakula ndio unaweza kujigalamkia, au tukaongea na sisi hapa chuo tukakubaliana kwa mwezi uchangie shingapi, ili angalau kila kitu uweze kwa unapata kwa ufasaha zaidi katika eneo hili la kujidai. Sasa ndugu mgeni rasmi na katibu mwenezi wa CCM mkoa, kimsingi mwanafunzi anapotoka hapa, kwanza tunakuwa tumemfundisha mambo mengi, ataweza kutoka hapa akiwa amekamilika na baadaye kwenda kujitegemea huko wilayani, na hatimaye atakuwa sio tegemezi katika familia yake na atakuwa sio tegemezi kwa taifa hili la Tanzania, maana atatoka na ujuzi na kuweza kujipatia kipato. Niwaombe na kualika viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zote kwamba kuleta oda za kutengeneza bendera na nguo za Chama cha Mapinduzi pamoja na mabegi. Na ndugu mgeni rasmi, mimi pamoja na kuwa kiongozi au mtendaji anayetokana na jumuiya ya umoja wa vijana wa CCM, lakini pia kiubinadamu mimi pia ni mpenzi na mshabiki wa timu ya wananchi. Sasa nitoe fursa kwa wanachama wenzangu wa Yanga Africa na wapenzi wa timu hiyo waweze kuleta oda tuweze kuwatengenezea bendera za Yanga African na tutaelewana ili angalau kwa bei nzuri, ili angalau ziweze kusambaa nchi nzima, maana pia hata wanachama na washabiki pia tupo hapa katika kiwanda hichi. Lakini si hivyo tu, sio za Yanga Africa, hata wenzetu kama Kagera Sugar, Simba Sport Club nao pia tunaweza kualika, tunakaa meza tunakubaliana na hatimaye tunafanya kazi zao. Lengo na mazumuni, suti umeshona hapa, suti hii iliyovaa ndugu mwenezi hii imeshonwa na kiwanda hichi cha ushonaji cha umoja wa vijana wa CCM. Hongera sana, wewe umependeza sana. Nashukuru. Sawa. Lakini pia natoa wito hata nje ya nchi, tukikubaliana tunaweza kuwafanyia kazi zao kwa uaminifu mkubwa. Na gharama za makubaliano zina fedha zinatumwa kupitia control number ya chuo hichi cha umoja wa vijana wa CCM. Sasa. Tunawakaribisha sana na karibuni sana. Hii ni store yetu ambayo inatunzia baadhi ya mali za umoja wa vijana wa CCM. Sasa. Hapa hizi ni bendera kubwa. Hizi ni bendera kubwa, lakini pia yani eneo hili ni bendera kubwa. Na nikapata sample moja. Sawa. Hii ni bendera. Hii ni bendera ya shina. Hii ni bendera ya shina. Shika hivi ionekane vizuri. Hii ni bendera ya shina. Ambayo gharama yake ni ndogo sana, ambayo ni shilingi 2,500. Sasa. Inatoka hapo kwa shilingi 2,500. Lakini pia tuna bendera za matawi. Hii ni bendera za matawi. Ambayo bendera hii ya tawi ni gharama ya shilingi 1,500. Inauzwa kwa shilingi 1,500. Lakini si hivyo tu, hapa chuoni kwetu tunatengeneza pia mapazia. Mapazia, lakini si tu mapazia, hata vile vitambaa vya mezani. Ambavyo kwa mfano hapa tuna kitambaa kizuri hichi ambacho unaweza kupamba. Hii ni kwa ajili ya meza za ofisi. Za ofisi. Ofisini kama pale. Unaweka hapa, unaweza kupata bendera kulingana na jinsi. Hichi ni kitambaa kwa ajili ya kuweka mezani, angalau kiweze kuleta angalau mandhari nzuri. Na ukiangalia hii njano, ni njano ambayo inavutia, inapendeza. Lakini pia hata ukifuata katika maandiko matakatifu,
rangi za mbinguni zaidi ni za kijani na njano. Kwa hiyo hata chama cha mapinduzi ambacho ni CCM na imani ni chama ambacho kinapendwa na Mwenyezi Mungu. Safi sana. Lakini si hivyo, tunazo bendera ambazo zinatumika kwa ajili ya shughuli ya misiba. Misiba. Tunaziandaa. Tunaziandaa bendera ambazo unaweza, hizi ni bendera tunaweza kusema ni za mapambo, lakini pia zinaweza kukaa katika majenezi kwa ajili ya kuastiri viongozi wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa. Ambayo pia hii gharama yake ni tofauti na zile zingine. Hiyo tunaweza kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea kulingana na jitu wako kudesignia wewe unavyohitaji. Sasa. Lakini si hivyo tu, hizi pia ni bendera za mashina, lakini pia tunazo bendera za mezani kwa ajili ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hizi zinaweza kukaa mezani, lakini pia zipo ambazo zinazo kama hizi zinatumika kwenye magari ya viongozi wetu wa chama. Sasa. Anayotakiwa kupeperusha bendera kwenye upande wa ngazi laba ya wilaya, katibu wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Sasa. Lakini kwa hiyo hii hapa ni kwa ajili ya katibu wa CCM wa wilaya au wa mkoa. Au mkoa au mjumbe wa NEC. Au mjumbe wa NEC wa mkoa. Zile za viongozi, mfano mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti wa taifa. Zisizinatiwa tunatengeneza pia. Ni kweli hapa pia tunatengeneza ambazo zinakuwa na urembo wake tofauti na hizi. Sasa. Kulingana na lenki alionayo ya nafasi yake. Kwa mfano mwenyekiti wa CCM taifa, katibu mkuu wa CCM taifa, lakini pia tuna makamu mwenyekiti wa CCM taifa na bahati nzuri tuna makamu wawili. Kuna makamu mwenyekiti wa Tanzania bara na makamu wa mwenyekiti wa CCM taifa wa Tanzania visiwani. Kwa mnatengeneza bendera kutokana na itifaki ya chama, Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Na hadhi yake. Na hadhi yake. Sawa sawa. Ndio. Safi. Lakini si hivyo tu, tunazo vile bendera zile za vipeperushi ambazo tutaonesha hapo nje, ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya mambo mbalimbali, matukio mbalimbali. Vijana wengi wanatamani kuvaa. Ndio. Shati. Ndio. Combat yake. Na nimeona ukienda kwenye jumuiya ya vijana ambao ndio wenye kiwanda chetu cha Ihemi. Ndio. Wao unakuta wana nembo zao, zile nembo za Mwenge. Ndio. Shati lake combat zuri. Ndio. Kimkaa ndio limemkaa kijana, anaonekana kijana Mtanzania, mtu na shati na kijana wa Chama cha Mapinduzi. Kweli. Je, tunaweza kupata sample hiyo tuone? Sample tutaipata. Japo sasa fundi anayeshona alikuwa anaendelea kupiga. Nimeona mashati ya watu wazima. Lakini yapo mashati kama haya ambayo alikuwa anaandaliwa, ni mashati ya kawaida, sio ma combat, ni mashati ya kawaida. Kwa mfano kuna shati aina hii ambayo imetengenezwa hapa. Ambayo bado haijakamilika, ambayo kukamilika kwake inatakiwa iwekewe vifungo na baadhi ya vitu. Lakini pia kuna mashati mengine ya aina mbalimbali ambayo kama hili hapa nalo pia bado halijakamilika, ndio kama sample sambamba na pamoja na hili. Na sao, hapa tuna design aina mbalimbali. Lakini tutakuonesha kadri ya muda tunavyozidi kuzunguka. Okay. Lakini pia hapa kama unavyoona haya ni mabegi ambayo ni oda maalum ya kada mwenzetu, kiongozi mkubwa wa kitaifa ambaye pia alileta oda. Sasa. Kuna mkoba wa aina hii kwa ajili ya kina mama, lakini kuna mkoba huu ambao kimsingi unaweza kuweka hata laptop. Yote inatengenezwa katika kiwanda hichi. Ile mikoba ya vikao vikubwa kama vikao vya halmashauri kuu taifa, yote vikao vya halmashauri kuu za mkoa, mathalan kiongozi kiamua kutengeneza, unatengeneza hapa. Sasa. Na gharama yake ni nafuu sana. Shilingi ngapi? Kama huu shilingi 18,000 kwa kamera kila kitu. 18,000. Na hata ukihitaji tuandike jina lako. Kwa mfano unaitwa Joseph Nzala Liata. Tunaweza kuandikia hapa. Na inayoandika sio mkono wa mtu. Ndugu zangu vijana, vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini sio vijana wa Chama cha Mapinduzi tu. Huu ni mkoba. Mkoba maridadi kabisa. Mkoba comfortable. Mkoba movable. Unaweza kutoka nayo sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Lakini wale ndugu zangu ambao wanapanda ndege, wasafiri ambao wanapanda ndege, wanakwenda sehemu fulani, unavotaka kuweka vitu vyako vya electronic ndani, simu yako, PC yako, unatafuta mkoba ambao ni very easy to carry, ni rahisi kubeba. Kwa hiyo mikoba inatengenezwa katika chuo chetu cha vijana cha Ihemi. Na mimi niseme kama kiongozi kwamba naomba nitumie fursa hii kuwaambia vijana wote, sio vijana wa Chama cha Mapinduzi tu, lakini Watanzania wote ambao mathalani ni wazalendo, wanaipenda nchi yao, kwa wanakipenda Chama cha Mapinduzi, kwenye mikutano yao, makongamano yao makubwa, makongamano yote ya kisiasa, ya kijamii, ya kidini, dini zote ambapo tuna Tanzania, basi wanaweza kaamua wakatoa oda nzuri ndani ya chuo chetu cha Ihemi. Sasa hii oda ni oda ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye anapelekea wajumbe wake.
kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ni kwa ajili ya wajumbe kwenye mkutano unatumia begi hizi. Lakini inawezekana ukawa na kikao chako cha watendaji, unataka uwape mabegi ndugu mkurugenzi wa halmashauri. Leta oda hapa, leta description vitu gani unataka tuweke. Sisi tuna mashine nzuri kubwa ambayo tukitoka hapa tunataka kuiona. Mimi sijaiona, nimeambiwa na kiongozi hapa. Basi unaweza tukaweka hapa. Unaweza kaweka hapa ukaandika tu jina la mtu, kuna uwezekano. Ukaandika kikao chenyewe, dhumuni la kikao, kuna uwezekano. Au ukaandika labda daraja fulani la kiongozi unataka mpe baba mwenyekiti, katibu, unaweza ukaandika. Kwa nitumie fursa hii kama kiongozi na katibu mwenezi wa CCM wa mkoa kwamba tuna kiwanda kikubwa kwenye nchi yetu. Kiwanda ambacho tunaweza tukafanya chochote ambacho nakitaka. Ukitaka kutengeneza kofia, ukaweka logo yako ndani ya kofia, basi ukaweka na jina lako kwenye kofia. Kofia kama hii hapa unaweza kaweka jina lako, au ukaweka namba nembo yako ya Chama cha Mapinduzi, basi utaweka. Wakina mama, mama zangu wanapenda vitu siku hizi atabebi mabegi makubwa. Ndiyo, ndiyo. Kama yale mabegi makubwa yanakuwa na ngazi tatu au mikoba mikubwa mpaka unashindwa kubeba. Ndiyo. Mama siku hizi wanapenda vitu vyao wabebe hapa ili wajisitiri. Basi mkoba unaonekana mkoba mzuri kabisa. Unaweza kubeba katika mtindo wa hivi, unaweza katika mtindo wa hivi mgongoni, lakini unaweza kubeba mtindo hivi wakina mama wanapenda kaweka kwenye kwa mtindo wa hivi. Kwa style yote mkoba huu ni mkoba ambao unaweza kubeba kwa style ambayo unataka. Nafikiri wakina mama wengi wanabeba kwa style kama hii. Mimi fursa hii kuambia wananchi na wanachama Chama cha Mapinduzi kwamba chuo chetu cha Ihemi sisi tuko vizuri, tumejipanga na tunasema Samia mia mia. Tuendelee kukibeba chama chetu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana mwenezi. Basi mabegi haya yanaonekana liko hili meliona kiongozi. Ndiyo. Na ukiangalia mkoba huu ndugu mwandishi pia una zipu ndani. Zipu ndani. Kwa maana hata wale wenzetu wanaweza kuingiza mkono kwa haraka haraka wanaweza wakashindwa. Una zipu kabisa hapa. Kwa hiyo unakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kama sealed. Umefungwa vizuri. Kwa ukitaka kufungua kwa maana umeweka vitu vyako unafungua tu kwa utaratibu kabisa. Ambapo unafungua basi unaangalia vitu vyako ndani. Na hata sura hapa nje imekaa vizuri sana. Imekaa vizuri. Yaani huwezi kuona kwa haraka haraka. Sana. Unaweza kufikiria unaingiza kwa haraka lakini uko vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, ndugu zetu wa vilabu mbalimbali vya mipira watakapoona tangazo hili wawasiliane na sisi. Namba zetu ziko simple kabisa. Mimi nimekuelewa kitu kimoja. Ndio. Pia maana kwenye kuna masuala ya michezo. Ni kweli. Na sio tuende mbali timu kubwa, hata hizi ndondo cup. Hata hizi ndondo cup. Inawezekana mkawa vijana mnataka mcheze timu, timu ya halmashauri fulani, timu ya halmashauri ya Iringa mjini. Ndiyo. Na timu ya halmashauri labda ya Mufindi. Ndiyo. Kwa tukaamua zile jezi zetu tuziweke label. Tuziandike kwamba hii ni Mufindi FC. Ndiyo. Baada ya kuandika na rangi ile ya zamani na makapen, hata sisi hapo tuna mashine ambazo zinachora kabisa, zinaandika mpaka jina, lakini zinatia marembo. Tunataka na logo ya timu. Inawezekana siwe ndondo ikawa ni timu labda inataka kupanda ligi, iko daraja la 4, daraja la 5. Sasa mnataka muweke logo yenu nzuri kabisa kwenye jezi zenu. Basi chuo chetu, chuo cha vijana cha Ihemi, kinafanya hayo yote kwa sababu ya mitambo madhubuti, mitambo mizito ambayo tuna mitambo mizito ambayo tumewezeshwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM Taifa. Kweli. Yeah. Basi tunaweza kuelekea tena sehemu nyingine. Hapa tuwasalimie tu kidogo na tutanani. Maaba Kamwene. Wewe mwee kweli, mbona hujui kiee? Jamani Kamwene. Kamwene mnogage. Kazi inaendeleaje? Hawa ni miongoni mwa wadada ambao walishapata mafunzo katika chuo hichi. Na baadaye sasa hivi wamekuwa ni walimu. Sasa. Kwa hiyo hapa wanashona combat. Na hapa ameshaandaa combat kwa ajili ya vijana wa CCM ambao tunaweza kusema ni vijana wetu wa Green Protocol. Anaweza kujitambulisha kwa jina na unaweza kumuuliza ameanza lini na ana uzoefu gani. Yeah, so, karibu madam. Jina lako nani? Majina yanaitwa Levina Hilary. Nani? Levina Hilary. Levina Hilary. Ulipata mafunzo kwa muda gani? Baada ya mafunzo kwa miezi 6, nilianza kwa mwezi wa 3 na maliza mwezi wa 8. Ulianza mwezi wa 3 kamaliza mwezi 8. Kazi unaionaje kwanza? Wewe mwenyewe unapofanya kazi unajisikiaje? Binafsi mimi namshukuru Mungu. Kazi inaendelea vizuri, walimu wanafundisha na juzi hapokuwa nimekuja nilikuwa sijui chochote, lakini sasa hivi naweza kufanya kazi nzuri. Nashona mabegi pamoja na nguzo.
kwa mfano nikasema unishonee shati labda kama hii na suruali na buti yangu kwa ajili ya kujiandaa na mchaka mchaka wa uchaguzi, inaweza kachukua muda gani kushona? Yaani imezidi sana siku mbili. Zaidi ya siku moja, siku mbili. Sawa sawa. Asante. Je, unashona vitu vya kiume tu? Nashona vitu vya, yani nguo za kike za kiume pamoja na mtoto. Aha. Asante. Lakini pia ndugu mwenezi huyu sio kama ametokea hapa. Ametokea kwao Morogoro. Ah, anatoka Morogoro. Anatoka Morogoro. Sawa sawa. Kwa hiyo hichi kiwanda hakichukui tu watu wa mkoa wa Iringa. Kinachukua vijana wote wa nchi nzima. Anaweza kutoka Pemba, anaweza kutoka Kagera, anaweza kutoka Sumbawanga, Mbeya. Sasa hiyo tata Dar es Salaam akaja kupata mafunzo hapa. Kimsingi mimi nakuelewa kwamba moja ya kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kutengeneza ajira kwa vijana. Kweli. Na mpango wa kutengeneza ajira kwa vijana sisi chama tunafanya kwa vitendo. Kweli. Kwa hapa tunadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi nje ya kwamba chama kinasimamia serikali. Ndiyo. Lakini moja ya majukumu ya chama cha kisiasa ni kuwa na uchumi unaojitegemea. Uchumi nao jitegemea. Lakini uchumi wetu huu unategemea ndio huu ambao sisi tunao kiwanda. Tuna kiwanda. Lakini ndani ya uchumi huu pia tumetengeneza fursa kwa vijana. Kwa hapa mimi nashuhudia kwamba fursa hii haijaa ya watu wa Iringa tu. Imekuwa ni fursa ya Tanzania nzima. Sasa tunaye binti hapa, kijana yuko safi. Ameona badala ya kushinda kwenye mabaa, kutembea mtaani, haina maana. Ameamua kujiajiri. Na sana utaalamu, na sana tengeneza, lakini akifanya kazi hapa analipwa. Ni kweli. Si ndio dada? Unalipwa, na sisi kazi yetu ni kuendelea kuboresha mazingira ili tuendelee kupata wateja wengi zaidi. Na ndio maana leo tunazungumza hapa kwamba tupate wateja wengi ili tuendelee kupata fedha nyingi, lakini tuendelee kuwalipa vijana na mwisho wa siku tutanue kabisa, kio ni kiwanda kikubwa zaidi. Hapa ni kiwanda kikubwa sana. Ni kweli. Kikubwa sana. Ndiyo. Kwa maana ya ukubwa nao zungumza kuendelea kuajiri vijana wengi zaidi. Wapo tunaajiri, mimi na fly na furaha yangu kubwa zaidi ni kwamba tumeajiri, naangalia mimi hapa wafanyakazi wa humu ndani wanaofanya kazi wengi ni wanawake. Kwa hatujamwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumechukua watu ambao kweli anashughulika na shughuli, anatafuta maisha, sababu akina mama ndio ambao wanatunza na familia. Akina mama ndio ambao wana huruma. Mathali anakana dada hapa analea na familia na viongozi wengine huko nyumbani, sababu anafanya kazi hapa na ameshapata ajira tayari ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi CCM madam. Oh. Safi sana. Haba pia ndugu mwenezi, hizi ni bendera za mapambo. Okay. Kwa ajili kwa mfano kama mwenye mkutano mkuu ya CCM taifa. Hizi ndio bendera za mapambo. Ni bendera kubwa kama unavyoiona. Bendera iko katika viwango. Hii imetengenezwa katika kiwanda hichi cha umoja wa vijana wa CCM hapa Ihemi. Sasa. Iringa. Sasa. Hii ni bendera ya pambo. Sasa. Na yenyewe itakuwa kwenye mlingoti, lakini hizi ni kwa ajili ya matukio makubwa maalum kama mkutano mkuu wa CCM taifa, lakini pia katika matukio mbalimbali. Hizi ni bendera za matawi ambazo ziko katika oda zinatengenezwa. Zile ambazo tunauza ni zile ambazo ziko kule. Ndugu mwandishi, kama unavyoona bendera zimetengenezwa hapa. Sio kwamba tumeagiza China, zimetengenezwa hapa. Kwa hiyo tuna bendera nyingi nyingi za kutosha. Yaani hatuna shida na bendera, ila tunahitaji kutangaza kwamba watu mbalimbali wanaokipenda Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake waje wachukue bendera. Gharama zetu ni nafuu sana. Watakuja. Na watakuja sana. Watakuja. Miundombinu ipo ya kutosha, mashine zipo za kutosha ambazo zinamsaidia mwanafunzi aweze kujifunza kwa namna ambayo ni namna ya ubora zaidi. Asante. Nimeona hapa mmeaccommodate ziko zile ambazo hazitumii umeme na ziko ambazo zinatumia umeme. Kwa mtu yote anaweza kutumia yote anaona anaona kwamba comfortability. Lakini kwa sababu ya teknolojia ambapo tunakwenda, ni vizuri wangetumia zote za umeme. Na mimi nakumbuka mimi mzee wangu mzee Nzala, na mimi Joseph Nzala aliata. Mzee wangu mimi ni fundi kushona. Kwa hiyo mimi nimejifunza kushona kupitia hizi. Tunakutana hapa na hii, kuna singa, kuna pafu, mashine mbalimbali. Lakini wa safari kuna mashine humu ambazo za kiwango cha juu za kisasa ambazo sasa uwezekano wa kushona mzigo mkubwa kwa wakati. Unaweza kupewa mzigo mkubwa lakini ukashona kwa wakati sababu mashine inakimbia. Ni ya umeme tu, ni ku place chui chap chi chap. Kwa wale mafundi wa zamani kama wakina mzee Nzala baba zangu, ile ya kukanyaga kata kata mpaka ikamiliki, au mzee kukata mkasi mpaka unapata kutu. Siku hizi ufundi umebadilika. Umekuwa ni ufundi wa kidigitali. Yeah. Zamani tulikuwa hatuna mashine za zigzag. Kwa hiyo unachukua mashine kama hii unazungusha kulikweli, yani ili utengeneze zigzag. Yani ile suruali ya chini mpindo, wale wazee wa zamani walikuwa wanajua
mpindo lazima uwe na zigzag. Lakini safari hizo mashine zote zina accommodate mapambo yote ambayo unaweza kuyataka, unayapata ndani ya chuo chetu, chuo cha, cha ufundi cha IEM. Karibu sana. Asante. Kwa sasa tunachofuatia ni kuingia kwenye kiwanda chenyewe. Karibuni sana. Sasa. Asante. Ndugu mwenezi, hapa hii mashine ndio inaitwa embroidery. Embroidery. Kiswahili chake nini? Au ndio hiyo embroidery? Ni mashine kama ya kudarizi. Ya kudarizi. Ya kudarizi au ya kuandika. Mm-hmm. Kuna aidha logo, aidha majina ya watu fulani, na anayoya operate ni ndugu yetu huyu hapa ambaye anaweza kujitaja kwa jina na akasema hata anapotokea. Maana sio kwamba hii mashine au kiwanda hichi kwamba kinachukua tu watu wa eneo moja. Ni watu wa eneo mbalimbali katika nchi hii. Mimi kwa majina naitwa Moses Nombo. Ndio Songea. Nipo hapa kama fundi au mwalimu ambaye anafundisha wanafunzi ambao naona kuhusika na mambo ya chono mabegi, bendera na nguo. Pia kiingia huko ndani, huko ndio sehemu ambapo tunaangalia tunaandaa logo au majina. Sasa hii jina tunalichukua huko. Hapo nataka nijue unaanzia wapi. Mami hapa nimechanganyikiwa. Naona kuna nyuzi kule ziko nyuma. Nilikuwa nafikiri mirija kama ya maji hivi. Sio kama mirija hii. Hizi sijui ni switch, sijaelewa. Kwa nilikuwa natamani nijue hapa. Shughuli inaanzia wapi? Yaani mpaka tunatengeneza t-shirt. Mfano hii hapa, si ndio? Hili si begi. Mpaka natengeneza hii hapa. Natengeneza kwanza hii mstari ibanda lile, afu CCM chwaka mpaka naitengeneza hivi. Au kwenye kofia hapa natengeneza logo ya kofia. Inaanzeje? Inaanzia wapi? Hapo kwanza mashine hapa. Kwa hiyo hapa utachagua logo ambayo unataka kufanyaje itumie. Aha. Kwa hiyo humo ndani tafsiri yake, humo ndani si kuna logo hiyo, hiyo ni kompyuta. Ndio. Unaweka kifurushi au unakuwa nazo humo? Hapana, unaihamishia kwenye flash. Unaingiza humo, si ndio? Labda umechukua logo labda ya Chama cha Mapinduzi. Ndio. CCM au logo ya UV CCM. Kwa unaingiza hapo, eh? Kuna kama hizi ndio logo sasa. Kuna Asas, NMD. Kwa logo kwa mfano, hii Asas. Unaweza hapo hivi. Imeshika nini? Ushashika unamaanisha kwamba imeshaingia kwenye system. Sawa. Kwa sasa kwa sababu iko moja. Nataka unitolee hiyo Asas nione kama inatoka. Wewe umeweka huko? Sawa. Kuna kitambaa cha majaribio? Ndio. Utaweka hiyo ya Asas, utaweka ya CCM na ya UVCCM tuone hapo. Unaanza lazima uanze kukagua mashine kama imekaa mahali. Maana kama imekaa pembeni mashine itagoma. Unakagua hapo. Aha, hapa ndo nakagua . Sasa kwa kuwa tunataka tupige logo moja, hivi vichwa vingine vyote na vitu vizime. Yaani nisifanye kazi. Ndio. Hiki hapo sasa kinafanya kazi. Kwa hivyo vizima. Hivyo lazima. Hiki hapo kitafanyaje? Tupige. Aha, tafsiri yake manake unaweza ukawa unataka kutengeneza labda logo ya kampuni ya Asas. Ndio. Ya maziwa, si ndio? Kwamba yule mwenye kampuni amekuletea t-shirt. Sasa nataka utengeneze logo ambayo sio ya kuchora, itakaa kwenye kama ya uzi, si ndio? Kwa tafsiri yake manake kama anataka t-shirt 18, kwa utaweka hapa moja, hapa mbili, hapa tatu, hapa nne, hapa tano, sita, saba, nane, si ndio? Unazipiga logo, zikishatoka unatoa. Aha, kwa hiyo kama unataka kutengeneza moja, kama unataka kusema sasa hivi, manake unazima hizi zingine, si ndio? Unazima, unachagua moja. Nimekuja mimi mjasiriamali, nataka uniwekee logo imeandikwa kwenye kofia hapa Joseph Nzala Liata, au imeandikwa kada, au imeandikwa katibu mwenezi CCM. Kwa hiyo nitaweka hapa sababu natengeneza moja. Kunaweka hapa afu tuendelee. Lakini pia hiyo logo ina rangi moja tu, ina rangi nyingi. Kwa hiyo nisema uchague nini? Rangi. Chagua rangi. Aha. Unaweka blue, njano. Angalizo unaweka rangi gani? Kwa mfano sasa mimi hapa nataka nitumie namba moja ambayo ni nyekundu. No, sio nyekundu. Hii ya njano. Okay, sasa ndo namba moja, si ndio? Kwa sababu hiyo.
maisha. Wow. Kuna kule naonyesha kala tibu inaenda wapi? Safi sana. Bila shaka mwenyezi nafikiri umeona. Nimeshuhudia si nikagusa tena. Umchomoe. Umchomole. Eh. Anakuja kuchomoa. Aha. Nishakamilika hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo inakuwa inaenda kurekebishwa kwenye kama ni kwenye mkoba na tayari tulikuwa tumeshatengeneza bidhaa ya huyu ndugu yetu. Tumpelekea mikoba miwili ambayo ina logo hii. Sawa sawa. Lakini mara nyingi kwa sababu yeye anatumia logo nyekundu, sasa sijajua kama ni mwanachama wa Simba. Lakini nimpelekea kulingana na yeye ile logo anayotumia kwa maana ya rangi nyekundu. Rangi nyekundu eti. Lakini sasa hapa tumetumia logo rangi ya njano ambayo kimsingi njano hii inatuwakilisha madini. Sawa sawa, madini. Madini. Sawa sawa. Lakini pia ndio rangi ambazo kimsingi ndio za mbinguni. Zilizokubalika. Zilizokubalika. Rangi nyekundu mara nyingi ni rangi za motoni. Sina maana kwenye zile timu zingine. Na maana ya uhalisia tu kama tumezoea rangi. Sio kama rangi ya upendo wanasema nyekundu. Ni kweli. Ile tafsiri ya rangi ziko nyingi. Ziko nyingi, kuna rangi ya mamlaka, rangi ya upendo, yote inakubalika. Sawa sawa. Hebu tuangalie huko kumekaaje hapo. Naam. Nichungulie tu hapa. Mwandishi, pita uangalie nyuzi zinavyokaa huko. Na ndio maana mimi kuja hii awali mwenezi alisema kwamba hii ni mishipa ya damu. Hapana, ni nyuzi zinazopita umbali. Nyuzi zinapita umbali. Na hii hapa ni tahadhari, fire extinguisher imetokea. Tuwapongeze. Pongeze jeshi la zimamoto sababu wanajali. Ni kweli. Na wanapatikana kila saa. Safi sana. Kwa hiyo ndugu mmoja, wewe ni mzigo ambao unaendelea kwenye kazi, si ndio? Huu hapa umekaa kwa ajili ya oda. Kwa ajili ya oda, si ndio? Labda unaweza kuonesha jinsi angalau zinavyotengenezwa pia. Ndio zingine hizi hapa eh. Zingine za kutengenezwa ndio hizi hapa. Ningepata ile kofia iliyotengenezwa ile ningefly sana. Kuna kofia unaivaa kiongozi niliona ile. Ile iliyotengenezwa. Pata angalau moja niione. Tumeagiza mzigo kwa kufika kutana nito. Unaona zinavyotengenezwa? Na tunaweza kutokana na mtambo huu. Sawa sawa. Na hii hapa. Njano. Safi kabisa. Kwa logo ya Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana wa CCM. Sawa sawa. Tuna nyingine kijani hiyo. Kijani. Eh. Kija printio. Hii ndio ikiwa plain. Ndio plain mjana. Mjana. Imeisha. Ambazo zimeisha eh? Sawa sawa. Hii ni plain, si ndio? Zote ni plain. Inaanza plain, hiyo plain na hiyo kuwekewa rogo. Sawa sawa. Sawa sawa. Huu mtambo una kiboko. Mimi nimekubali. Katika mitambo kwa sababu mtambo huu unataka jinsi ya kuoperate tu. Maanake hapa tunaondokana na dhana ya kutumia nguvu nyingi. Nilikuwa nasema pale ukanyage cheleani, uzungushe zigzaga, sijui ufanyaje, ile dhana inakufa. Na haya ni mapinduzi makubwa ambayo yameletwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwamba tuna transform sasa. Tuondoke kwenye ule mtindo wa zamani wa kutumia nguvu nyingi, tunakwenda kidigitali. Na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi tunampongeza mara kwa mara Rais wetu. Kwa sababu anapofanya ziara kwenda nje anakuja na wataalamu, anakuja na teknolojia mpya. Hasa faida ya teknolojia ni kuondokana na matumizi ya nguvu, lakini kuendana na soko la dunia. Ndiyo. Kwa sisi kama chama ambao tunasimamia ilani, tumekuwa wa kwanza kuanza kuifungua nchi na kuonyesha mapinduzi makubwa ya ukuaji wa teknolojia. Mmoja wapo tumeonyesha sisi chama. Ndio maana sisi sasa kwenye utengenezaji wa mavazi, kutengeneza nadhifu, usmart, tunatumia mashine kama hizi. Na hiki ndio Chama cha Mapinduzi. Na hii ndio CCM. Na sisi tunawapongeza. Unajua pia tumie fursa hii kuviambia vyama vingine. Ndio. Kwamba chama cha kisiasa inakuwa sio chama cha siasa tu. Ni siasa na kazi. Yaani wananchi sio muda wote wanataka wazungumze politics.
Yaani wabaki kuzungumza kama yaani siasa ni kama mpira. Vyama vionyeshe mfano. Wanataka siasa iendane na uchumi. Siasa na uchumi. Kwa Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinafanya siasa na uchumi. Kwele. Lakini kimekuwa ni chama cha mfano. Yaani sisi tusimamie serikali tu kwa sababu tunafanya maendeleo kwa kodi za wananchi. Lakini sisi kama chama pia tunajitengenezea uchumi wetu na tumekuwa mfano. Kwele. Moja ya mfano ndio hii hapa teknolojia. Tunaajiri vijana wengi hapa umeweza kuona kiongozi hapa ndoka Songea. Songea. Anatoka Songea lakini yuko Iringa. Ndiyo. Yuko chuo cha vijana cha Ihemi. Na ndiye anayefanya operation za hii mashine. Kwa hiyo tunaonyesha jinsi gani sasa vijana wetu sio mafundi wa zamani kama baba zetu walikuwa wanahangaika. Hafali inakuwa ni rahisi tu kijana kama hapa basi ana place tu hapa anatafuta lugha yake nzuri ambayo anafikiri inaweza ikapendeza, anai place kwenye mtambo, anaweka kama anataka bidhaa 10, anataka 8, ana place kila dirisha hapa, kila mlango anaweka chiti yake. Kama ni kofia kila upande wa kofia anaweka hapa. Kama ni jezi ya Yanga au Simba kama ulivyosema, basi anaweka hapa, zinatoka 8 kwa pamoja chap, 8 zingine chap, 8 zingine chap. Baadaye badala ya kusubiri kuondokana ule usumbufu wa mafundi wa kusubiri nguo wiki nzima mpaka unapigana na fundi, chuo cha Ihemi hakina hiyo. Sisi tunayo mitambo mizuri ambayo ndani ya siku moja unaondoka na mzigo wako. Ni kweli. Asante sana. Na tunaweza kabisa kwenye zile jezi wakituletea, kwa mfano wakileta jezi zao. Unaweza kuwa ulikuwa unanipa taarifa pale kwamba mna uwezo wa kutengeneza mzigo kadi ambayo sisi tunataka. Kama endapo utahitaji t-shirt 500, unataka 400, unataka 1000, basi tunakubaliana tarehe na muda wa kuja kuchukua. Lakini nafikiri ndugu zangu wananchi mmeona hapa kwamba mitambo ndio tunayo. Na tukatoa mzigo hapa 10 kwa wakati, 10 10 10. Kwa hiyo kupiga 500 ni rahisi tu. Na vijana wako wengi ambao wanafanya hizo kazi. Sawa sawa. Asante. Sawa sawa. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza rais wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenyekiti wa CCM Taifa. Na pongezi hizi ni kwa jinsi ambavyo ameamua kuonyesha mfano wa kiongozi wa chama cha kisiasa. Sababu ni mwenyekiti wa CCM wa Taifa. Na tumekuwa viongozi mara nyingi tunazungumzia kwamba chama cha kisiasa lazima kionyeshe mfano. Na kipindi hiki ulimwengu unafanya siasa za uchumi, siasa na uchumi. Kwa Chama cha Mapinduzi tumeamua kuonyesha mfano baada ya kuwa na kiwanda. Kwa tunatamani tuambie vyama vingine vinavyokuwa vidogo vidogo kwamba ili vikue vije kufikia Chama cha Mapinduzi ambao sio leo wala kesho, kwa lazima ifanye siasa ya uchumi, sio siasa ya majukwaa ya kuzungumza tu. Kwa wananchi wamebadilika, sio wananchi wale wa zamani. Kwa mtu mwambia mabomba yatatoa maziwa, hawezi kukuelewa. Anataka utoe mfano unaofanana. Kwa Chama cha Mapinduzi kinafanya shughuli ambazo zinafanana. Ndio maana leo nimetembelea kiwanda cha UVCCM, kiwanda cha Ihemi, na nimekagua shughuli zote za humo ndani ambazo zinafanyika. Kwa kweli zinatia moyo, na mimi nitumie fursa hii kukupongeza sana. Asante sana. Ndugu yangu, mimi na kuita Putin. Ndiyo. Kwa jinsi ambavyo unachangamuka. Ndiyo. Lakini ni msaka fursa. Wewe unakipenda Chama cha Mapinduzi na malengo yako ambayo uko unaniambia kwamba ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi sasa kinapata fedha nyingi kupitia hichi kiwanda. Na mimi nikupe nguvu. Sawa. Na nikuongezee nguvu kwamba kama katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Iringa. Ndiyo. Nitaendelea kukizungumza hiki kiwanda upote pale nitakapokwenda. Lakini nawashauri sasa. Ndiyo. Nawashauri viongozi wote wa mikoa yote Tanzania. Ndiyo. Hasa uenezi wenzangu. Ndiyo. Kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, bendera zote zinapatikana hapa. Ndiyo. Bendera za mashina utapata hapa. Ndiyo. Bendera za kata utapata hapa. Ndiyo. Bendera za wilaya utapata hapa. Ndiyo. Lakini bendera ambazo zinaonyesha itifaki za viongozi wetu, kuanzia mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti, lakini wote bara na visiwani, lakini katibu mkuu, manaibu katibu mkuu na viongozi wote ambao wanapeperusha bendera hapa, itifaki imezingatiwa, zinatengenezwa bendera kutokana na itifaki ambayo unapatikana. Kwa hiyo ni washauri viongozi kwamba tuendelee kupata bidhaa nzuri za Chama cha Mapinduzi kutoka hapa, lakini haishii kwenye bendera tu. Ndiyo. Kiwanda hiki ni kikubwa, kimeenda mbali zaidi. Tuna mikutano yetu mizuri ya kikatiba. Ndiyo. Mikutano ile ya katiba na ya kiratiba ambayo ina phases yake tunaifanya. Ndiyo. Nikisema hivyo namaanisha iko mikutano ya halmashauri kuu za wilaya, ipo. Ndiyo. Iko mikutano ya halmashauri kuu za mikoa, lakini halmashauri kuu taifa.
Sasa huwa tunakuwa na vifaa ambavyo natakiwa tuwe navyo. Moja ya vifaa ni kuwa na mabegi. Kwa mabegi yote mazuri ya kiwango ya kimataifa, mabegi ya kijanja ya kisasa ambayo unaweza kaweka bidhaa zote, unaweza kaweka kompyuta yako kwenye mfuko, unaweza kaweka kalamu yako, notebook yako, ukaweka vifaa vyote vizuri. Yote yanatengenezwa hapa kwenye chuo chetu cha Ihemi. Tena sio kutengenezwa tu, kutengenezwa kwa ustadi na mabegi ya kisasa ambayo ukishika kiongozi ukisimama, tunasema yule pale ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni waase viongozi wote wa wilaya zote ndani ya mkoa wetu wa Iringa, lakini na mikoa yote Tanzania, kwamba wasipate tabu, wasihangaike. Mawasiliano yapo, utapata mawasiliano ya kiongozi anayesimamia hapa ushonaji kwa ajili ya kutoa oda ya bidhaa. Na ukitoa oda yako inakuja kwa wakati. Kweli. Na malipo yetu tutatumia control. Kwa hiyo utakuwa na namba, control number hapa. Fedha utakayoingiza inaingizwa kwenye control number, unapata mzigo kwa bei nzuri na kwa bei rahisi. Naweza mkaenda huko mitaani ukapata bei nzuri, utapata mzigo mwingi kwa jumla. Lakini wako wafanya biashara ambao wanafanya biashara mbalimbali. Ziko zile biashara za kuuza bidhaa za Chama cha Mapinduzi. Mathalani wana maduka. Mimi nimetembea baadhi ya mikoa. Wana maduka mengi, wanauza t-shirt, wanauza kofia, wanauza mabegi, wanauza hizi vipeperushi, wanauza vitambaa. Tuambieni bidhaa zote zinapatikana kwenye kiwanda chetu cha Ihemi. Kwa hiyo tunatoa mawasiliano, tunapatikana mawasiliano ya kutosha hapa. Ukitaka bidhaa unatuma fedha kwenye control number na bidhaa zinatengenezwa kwa wakati. Na sisi tuko kidigitali. Ukitaka kujua aina gani ya bidhaa, wewe tuma hiyo bidhaa, hata tuma hata kwa mwenezi tu. Unataka t-shirt ya design kama hii, basi tunampata kiongozi hapa, tunakuletea designing mbalimbali kwa mtandao. Ukitaka design hii, ukitaka logo ikae hapa, ikae kulia, ukitaka nembo mgongoni, ukitaka kofia kama ya kwangu ikaandikwa hapa jina Kada Joseph Nzara Liata, inapatikana. Ukitaka logo ya Chama cha Mapinduzi, tunafanya logo nzuri za kijani zilizoiva safi kabisa. Sasa nitumie fursa hii kuwakaribisha viongozi wote wa mikoa yote Tanzania, lakini shime wenezi wenzangu, wenezi wa mikoa yote Tanzania, ambao wote tunajua jukumu safari tunalo. Vifaa vyote vinapatikana chuo chetu cha vijana, chuo cha Ihemi. Amekuwa anatembeza kiongozi kwenye mitambo mbalimbali. Tuna mitambo ya kila aina hapa ambayo tunayo. Kwa hiyo ile mitambo inatusaidia sisi kupata zile bidhaa kwa wakati, lakini bidhaa zenye ubora. Ukitaka suti yako nzuri, Kaunda suti safi, kama Kaunda suti ya mwamba hapa, unaipata hapa puti. Na mapambo, puti ameweka mapambo yake. Unaweza kaamua wewe ukaweka mapambo ambayo unayataka. Puti ni jina la utani. Si ndio ukaweka pale. Lakini ukitaka shati lako nzuri kama langu hivi safi, unakuja hapa unashona. Wale vijana wangu jana kutaka modo suit smart, hiyo nyoka modo safi. Ukivaa unaonekana kijana mzalendo, Mtanzania, kijana wa Chama cha Mapinduzi. Mizigo yote inapatikana hapa. Hapa tuna mafundi wabobezi, wako walimu wanaowafundisha mafundi nao wanashona, lakini ni walimu. Lakini wako vijana ambao tayari wamejifunza na tumewaajiri hapa. Kwa hiyo ile package ya tatu, lakini nne. Fursa pekee nne kubwa. Hiki ni chuo. Ndiyo. Kwa hapa tunatoa mafunzo ya mafundi. Ukitaka mafundi kama ni kupeleka pale waku design logo mbalimbali kwa kuchora, hapa tunafundisha. Ukitaka kwenda kutumia mashine kama ile ndani, mashine kubwa ile ambayo inatoa mzigo nane kwa pamoja, lakini imefanya inaitwa embroidery machine. Iko pale, unaipata kwa wakati. Kwa hiyo ukitaka mafunzo haya ya kushona suit, mafunzo ya kushona ya kutengeneza mashati mazuri, mafunzo ya kutengeneza kofia nzuri, mikoba, mabegi, shako za kupanda nazo kwenye milima, na milima mikubwa, milima Kilimanjaro. Unataka mabegi ya kijanja yale, wako watu na maduka yao wanatengeneza mabegi ya utalii ya draft ya kila kitu. Hapa yanapatikana mabegi mazuri ya kijanja ya kubebea vifaa vya electronic, lakini ya kupanda nayo milimani. Mabegi unayoona, mabegi yoye mazuri, tunakudesignia, tunakupa designing mbalimbali, au wewe unaweza kutupa design kwa kutengenezea kitu safi smart ukatamba. Kwa haina haja ya kuagiza mizigo toka Dubai wala China. Mambo yote yanapatikana hapa. Sisi wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunaagiza vifaa vyetu vingine nje ya nchi, lakini chuo cha Ihemi sasa kinatoa vifaa hivyo vyote. Kwa shime kwa wewe kijana mzalendo, Mtanzania, mpenda maendeleo, njoo upate mizigo yako. Na wafanya biashara wengi ambao mnafanya biashara za kuuza bidhaa mbalimbali, nimezungumza hizo bidhaa, nimezungumza zote, wala msihangaike kusafiri kwenda nje. Njooni kwenye kiwanda chetu, kiwanda cha ushonaji, kiwanda cha Ihemi. Lakini mwisho kabisa, nataka nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi. Ndiyo. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Ndiyo. Yuko mwenyekiti wetu, mwenyekiti Daudi, mzee Daudi Yasini, kwa jinsi ambavyo wanasimamia na kufuatilia kuangalia kiwanda kinaendelea. Lakini yupo katibu wetu comrade
Saidi Yusuf Goa, katibu wa CCM wa mkoa, kwa jinsi ambavyo wanasimamia na kuhakikisha basi kila siku tunaona hapa tunaangalia jinsi inaendelea, lakini nia na madhumuni ya viongozi hawa ni kuhakikisha kiwanda chetu cha Ihemi kinakuwa ni kiwanda cha mfano, sio Tanzania, East Africa, ambacho majirani pia inawezekana kuna vyama vya kisiasa kwenye Zambia, Malawi, Namibia, huko Botswana, wapi, ambao zamani wamejifunza siasa zao kwenye mkoa wetu, kwenye nchi yetu Tanzania. Kwa sasa hivi bado tunaendelea kuwatangazia kwamba wakitaka bidhaa mbalimbali za vyama vyao, mahitaji yao ya bendera ya nchi zao, uniform za nchi zao, sisi chuo chetu cha Ihemi tunatengeneza na tuko oni masaa 24, wazungu wanasema 24/7 tunafanya kazi. Unaona mashine zinalia hapa. Hawa wanakaa hapa hapa muda wote wanapiga kazi. Na wako very comfortable na tunaendelea nao. Na mimi niseme tu hatuna haja ya kununua nguo za mitumba. Hatuna haja ya kutoka nje kwenda kutafuta bidhaa ambazo mathalan tungeweza kuzipata kwenye kiwanda chetu. Na nimezungumza pale mwanzoni kwamba kiwanda chetu kazi yake ni kuhakikisha kinatengeneza mazingira ya kumfanya mtu bidhaa anayoipata iwe na ubora unaotatikana. Naona nguo zina ubora. Leo uwezo ukasema suti ya mwamba hapa eti haina ubora. Suti ina ubora. Kwanza imekaa kitifaa kifungo kimoja, vitatu kifungo kimoja. Safi, very good. Excellent. Safi kabisa. Unaona suti ilivyosimama, si ndio? Kwa hiyo suti kama hizi viongozi, weka tia pombo lake. Unaweza kaamua ukaika pamoja unataka wewe. Ukaweka jina lako, ukaweka cheo chako. Lakini nimeona mlitembelewa na baadhi ya askari wetu. Ndio. Askari wa kutoka TFS niliona. Lakini pia hapa tuambie, nitumie fursa hii kuambia viongozi wa serikali kwamba miradi yote, tenda zote za kushona zipelekeni kwa Chama cha Mapinduzi. Pelekeni kwa chuo cha Umoja wa Vijana Ihemi. Hapa tunashona hapa, kombati za polisi zinashonwa. Ukitaka kombati za jeshi, jeshi usu utashona. Ukitaka nguo za vipeperushi vya t-shirt za bila kuzitia kuziweka logo za majeshi tunashona. Tuko tayari muda wote. Tunasema hivi kwa sababu tunajiamini kwa vifaa ambavyo tunavyo. Viko vipeperushi vidogo vidogo tu kama hivi, vipeperushi tunashona hapa. Tukitaka kutengeneza rangi nzuri ya taifa tunaweka. Kwa vipeperushi vyote niseme tu, semina, makongamano, warsha, tenda zote leteni chuo chetu, chuo cha ufundi, chuo cha simamiwa na vijana wetu, vijana wa UVCCM wa Ihemi. Tutakutengenezea kwa wakati na kwa muda na kwa ubora. Sisi ni mabingwa wa kutengeneza bidhaa zilizo bora. Ndio maana ukiangalia nguo za zinazovaa Chama cha Mapinduzi zina ubora, zina upingo wake kwa sababu ya vifaa na kujali wakati ambao tunatengeneza bidhaa. Lakini la mwisho la kuendelea kupongeza Chama cha Mapinduzi ni kwamba kupitia hili la kuweka kiwanda hapa, wako watu wameshiriki kwa nguvu sana. Safi sana. Tunampongeza kwa moyo wa dhati kwa sababu yeye katusaidia kujenga majengo haya. Ndiyo. Kayaweka. Lakini yeye ni mtu ambaye muda wote anapenda kuona vijana wake wanafanya kazi. Kwa amekuwa utaangalia pa asilimia kubwa ya vitu neti pia ameweza kutuchangia kama mdau. Lakini kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, yani kama mzee ambaye anaona na anajali vijana, kupitia ujenzi huu wa Chama cha Mapinduzi na wadau mbalimbali, lakini akiongozana na mneki ambaye ni mneki wa Chama cha Mapinduzi, jumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa, unaona vijana wengi hawa wamepata ajira. Mimi niseme sisi viongozi tunatambeje, tunajisikiaje kuona vijana wamepata ajira ndani ya Chama cha Mapinduzi? Kwa moja ya kazi nyingine ni kusimamia serikali yetu kama Chama cha Mapinduzi, lakini tunaonyesha mfano kama chama cha kisiasa, lakini pia tuna uwezo wa kutengeneza ajira kwa vijana. Lakini sisi kama chama tumekuwa mfano wa kuonyesha kwamba pia sisi tunasimamia serikali, lakini pia tunatoa ajira kwa vijana. Faida kubwa zaidi, tunatoa ajira. Ukiona ajira hapa, wa vijana wengi waliomo ni wanawake wa kike, manake wanamwakilisha Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi jamani kwa pamoja. CCM oye. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba nao hawa wamekuwa committed. Kwa hiyo sisi hatutawaangusha. Tuendelee kuboresha, lakini tuendelee kutangaza bidhaa ambazo mnazifanya kuhakikisha zinafanyika. Na mimi kama mwenezi wa CCM niseme tu ukweli. Mimi nitashangaa sisi tunasimamia serikali eti halmashauri wanatoa tenda maeneo mengine ya kutengeneza bendera perushi kama hizo za vikao. Eti kutengeneza t-shirt za kwenye vikao na kwenye semina wanampa tenda. Leteni tenda kwenye kiwanda cha Ihemi.
tutengeneze hapa, tuwaletee mzigo wa uhakika, mzigo smart ambao umeweza kusimama. Wale wataalamu wetu ambao tumewapa dhamana, tumewaamini, wanasimamia halmashauri mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Iringa, lakini na mikoa mingine yote Tanzania. Basi waite tenda hapa, kwa sababu tayari wanampelekea mama yao, wanampelekea sisi wanafanya kazi ambaye ni mama yao. Kwa mwisho wa siku tunakuwa tayari tumewatengenezea ajira ya vijana, lakini hao watapata mishahara mizuri, watapata maisha mazuri, kwa sababu na fedha kwa inaingia fedha nzuri zaidi. Na hayo tutaendelea kuambia kupitia vikao mbalimbali vya kamati ya siasa. Kwa hiyo mimi ni kuahidi tu kama katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Iringa kwamba tutaingiza kwenye vikao, tutajadiliana na tutazungumza na katibu kwamba tuwashauri wale ambao wako kwenye halmashauri zile tena za utengenezaji wa t-shirt, kupiga hizi logo, hizi kutengeneza vipeperushi vidogo vidogo hivi ambavyo sisi tunaviweza, basi tena zije kwenye kiwanda chetu, kiwanda cha IHM. Mimi nitakuwa balozi. Sawa sawa. Nitakuwa balozi. Na umeniomba niwe balozi. Ndiyo. Na sio umeniomba, ni majukumu yangu kama katibu wa siasa na uenezi kuhakikisha bidhaa za Chama cha Mapinduzi zinakuwa bora, lakini zinanemesha, na Chama cha Mapinduzi kinatamalaki na kinatamba. Na kikweli Chama cha Mapinduzi kinatamba. Tunatamba kwa sababu tuna rais jemedari, mpambanaji, mwenye huruma, mpenda nchi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana. Asante sana ndugu katibu mwenezi wa CCM mkoa. Mimi ni kushukuru, lakini mbali na kushukuru, kuna jambo ambalo limekuwa halizungumzwi sana kwamba wakionekana wengi hapo wanaonekana ni jinsia ya vijana wadogo, lakini hapa hatubagui. Hata akija mtu mwenye miaka 50, imradi tu nafsi yake inahitaji kuja kujifunza, sisi tunampokea, kwa sababu hichi ni kiwanda ambacho ni kama chuo cha kujifunza mambo mbalimbali, na wasomi pia tunawahitaji. Ndugu mwenezi, nikwambie hapa tunaye mwanafunzi ambaye ametoka Hombolo, yuko hapa ana degree, yuko hapa. Kwa hiyo haibagui. Kwa hiyo ndio maana nasema hata akiwepo mkulima wa kijijini ambaye tuseme ana miaka labda 50, 40, 60, sisi tunamkaribisha kuja, kwa sababu anakuja kujifunza. Lengo namba moja ni kutaka kupata angalau ule ujuzi. Sawa, lakini sawa. Pia hapa kama ulivyosema tuna vifaa vingi, ni kweli. Tuna mikasi ambayo hii ni ile old model, lakini pia tuna mikasi inayotumia umeme. Kwa majina naitwa Pamphil James Hwago, ni mtendaji katika kiwanda hichi cha umoja wa vijana wa CCM. Ndugu waandishi wa habari, hapa panaitwa Ideco Ihemi Iringa, sehemu ambapo kipo kiwanda cha umoja wa vijana wa CCM. Kiwanda hichi kimekuwa na shughuli mbalimbali, hasa za ushonaji wa nguo za aina mbalimbali kama vile suti, combat za vijana wa umoja wa vijana wa CCM ambao tunaweza kuwaita green protocol. Lakini si hivyo tu, tunashona mabegi aina mbalimbali katika kiwanda hichi. Ni kiwanda ambacho kimekaa nje kidogo ya mji, lakini kiko katika eneo zuri tulivu na hali ya hewa pia ni nzuri. Lakini sababu na hayo yote ni kwamba kiwanda hichi kimekuwa kikitoa huduma nzuri na bora kwa gharama nafuu sana. Hivyo tunapenda kutoa wito kwa wale watakao tusikia kupitia mtandao ya kijamii, kiwanda hichi kinatoa huduma zote pindi mtakapohitaji. Bidhaa tulizonazo katika kiwanda hichi, tunazo bendera takribani aina 5. Tunazo bendera za vipeperushi ambazo ni ndogo za mkononi, tunazo bendera za mezani ambazo pia zinatumika kwenye magari ya viongozi, hasa kuanzia ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa mpaka taifani. Lakini si hivyo, tuna bendera za mashine ya wakereketwa, lakini pia tuna bendera za matawi. Sambamba na hilo pia tunazo bendera za mapambo, lakini pia tunazo bendera za kuwastiri viongozi wetu, hasa wale wanaokuwa wamepoteza maisha, kwa maana ya kuweza kupamba kwenye lile eneo la jeneza. Lakini si hivyo, tunatengeneza pia scarf. Sambamba na hivyo pia tunatengeneza mabegi ya aina mbalimbali, aina zote kulingana na jinsi utakavyohitaji wewe. Sambamba na hivyo pia tuna print t-shirt kwa kutumia embroidering. Lakini si hivyo, tunatengeneza logo za aina zote. Lakini sambamba na hayo yote,
tunao vijana wengi wa kuweza kufanya kazi hizi kwa wakati wote na kwa kujitolea, lakini pia na sisi tunaweza kuwachangia kulingana na jinsi tunavyokuwa tumekubaliana nao. Lakini tunatoa wito kwa vijana mbalimbali watakao sikia tangazo hili, karibuni sana katika kiwanda hichi cha umoja wa vijana wa CCM hapa Ihemi Iringa. Kwa mawasiliano ya simu unaweza kuwasiliana kwa namba hizi 0758008232 au 0750338232, zote zinapatikana muda wote. Karibuni sana kwenye kiwanda cha umoja wa vijana wa CCM hapa Ihemi Iringa. Karibuni sana.